أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضل الله بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وأصحابته الغر الميامين. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taban watukufu wa Islam na wale wengine ambao si Waislamu, tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu ambayo tumeshazungumzia season 2. Tumeshazungumzia juzuu ya kwanza na juzuu ya pili, na hapa tulipotoka katika juzuu ya 3, ambao tulisimama katika masala nini tufanye, kitu gani tukifanya ili mradi tuweze kujitibu, na tukasema vile vile matatizo haya yamejigawa mafungu makuu matatu. Kuna watu ambao hawakupatwa na matatizo haya, yani haya matatizo ya huyu jini ambayo tumemzungumzia tangu hapo mwanzo. Kama ingekuwa alikuwa unanifuatilia katika kipindi tangu mwanzo, kuna watu ambao hawajaguswa na kuna watu tayari wameshaguswa lakini hawajatawaliwa, na fungu la tatu ni wale watu ambao tayari wametawaliwa. Hawa ni watu watatu, na wote hawa tiba zao ni tofauti. Huyu mtu wa kwanza ambaye hakuguswa kabisa, yeye kuna vitu watakiwa kuvifanya ili mradi asije akaguswa, na kuna huyu ambaye yeye ameshaguswa lakini hakutawaliwa, naye pia ana nini afanye ili mradi asije akatawaliwa au apone kabisa kwa vile alivyoguswa. Na kuna huyu watatu ambaye ameguswa na ametawaliwa, naye nini afanye ili mradi apone na endelee na shughuli zake. Taban leo ambayo tunasema ndiyo sehemu ya 3, sehemu ya 3 hii tutaelezea dawa kwamba nini watu wafanye. Mtu wa kwanza afanye nini, mtu wa pili afanye nini, na huyu wa tatu afanye nini. Sasa leo nitazungumza sehemu ya kwanza, nitatoa dawa za huyu ambaye hakuguswa kabisa, nini afanye ili asiguswe. Nitamchukulia dawa yake kidogo, na huyu wa pili naye nitamtajia dawa yake kidogo, na ikiwezekana na huyu wa tatu naye pia nitamtajia dawa yake kidogo, ili mradi wote watatu hawe wapate. Halafu katika juzuu ya 4 ambayo season ya 5 ya 4 inayofuata, tutakuja kuzimalizia hizi dawa ili mradi mambo yote yaende vizuri inshallah. Sasa tukienda kwa huyu mtu ambaye hakuguswa, yeye jambo kubwa analotakiwa kulifanya, anatakiwa afanye sana adhkari. Anatakiwa kuna nyiradi adumu nazo, na hizi nyiradi ni kila siku katika juma, yani tukianzia Jumamosi mpaka Ijumaa, kila siku katika siku hizi iwe yeye ni mwenye kudumu na nyiradi hizo. Na hizi ni nyiradi ambazo kwa kila siku zinabadilika. Siku hii kuna nyiradi zake na siku nyingine kuna nyiradi zake na idadi zake maalum. Sasa hizi watakao udumu nazo, na nyiradi hizi zina sifa takriban 3. Kwanza, sifa ya kwanza, zinakuweka mbali wewe na shetani huyu mbaya, na sifa ya pili pia zinakuondoshea mambo yote mabaya
na sifa ya tatu ina tabia ya kukuletea khairati. Khairi nyingi inakwenda kukuletea ukidumu nazo adhkari hizi au nyiradi hizi. Kwa hiyo zina umuhimu mkubwa, sio tu kwa jambo hilo, bali kwa mambo mengine pia. Sasa tuanze na siku moja baada ya nyingine. Hizi nyiradi kwa siku ya Jumapili, na muda ambao unatakikana wewe usome ni asubuhi tu peke yake. Ima asubuhi baada ya kuamka ama baada ya salati subhi, ukimaliza kuswali tu basi wewe uanze kushikamana na hizi adhkari. Tukianza na siku ya Jumapili, wewe watakiwa useme ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Uende na nyiradi hiyo, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, kwa idadi ya 174 kwa siku ya Jumapili. Nyiradi utakayoisoma baada ya salati subhi au asubuhi ukiamka, watakiwa useme ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, kwa idadi ya 174. Hii ndio unakwenda nayo kwa siku ya Jumapili. Ama siku ya Jumatatu, nyiradi ambayo utaikamata siku ya Jumatatu ni kusema ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim, ambayo idadi yake utasema 556. Idadi ni 556. Ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim. Hiyo ndio kwa siku ya Jumatatu, na hile ni kwa siku ya Jumapili, na hiyo ni kwa siku ya Jumatatu. Na hapo pataweza pakajizalisha swali. Hapo patajizalisha swali la kwamba baada ya salati subhi ndio tutazitaja hizi adhkari, au ukiamka utazitaja hizi adhkari. Hii inadhanisha au inaonyesha kwamba ni kwa Waislamu. Je, kwa wale ambao si Waislamu? Kwa wale ambao si Waislamu, taban namba zetu zipo hapo, utazipiga, tutakupa maelekezo nini ufanye. Bwana, mimi si Muislamu lakini nataka kufanya katika jambo hili, je nifanyeje? Tutakupa njia yako nyingine ya kwamba wewe ambaye si Muislamu huwezi ukazitaja hizi ya Rahman ya Rahim, basi wewe tumia njia 1, 2, 3. Sawa sawa, nadhani hiyo imeeleweka vizuri. Sasa hizo adhkari tulizozitaja ni kwa siku ya Jumapili na Jumatatu. Kipindi kinachofuata tutakuja kumalizia Jumanne na Jumatano na Alhamisi mpaka mwisho. Lakini kwa sasa hivi tushike hiyo Jumapili na Jumatatu, ili mradi tuingie katika wale wenzetu wengine nao tuwapatie japokuwa kijidawa chao nao kijidogo. Ama kwa wale ambao tayari wao wameshapata kule kukumbwa, lakini yale maradhi hayajawazunguka kuwafunika zaidi, lakini yameshawapata kidogo, wale nao kuna dawa zao ambazo watakiwa wazifanye, au adhkari zao wazifanye, na dawa nazo pia wazifanye. Moja katika dawa ambazo watakiwa wazifanye, au hizi adhkari nazo tulizozitaja pia wanaweza kuzitumia. Maana tumesema hizi zinakusaidia kwa mambo haya na mambo mengine. Kwa hiyo unaweza ukazitumia hizi adhkari zikakusaidia, lakini kwa kuwa wewe umekumbwa tayari, nao pia watakiwa ufanye tiba nyingine. Miongoni mwa tiba ambazo watakiwa uzifanya wewe ambaye umepata kukumbwa kwa siku ya Jumapili, ambayo utaisema hizi adhkari ambazo tumezisema, hizi ya hayyu ya qayyum kwa idadi ile ya 174. Baada ya kuwa kushazisema,
watakiwa uchukue maji ya bahari. Uchukue maji ya bahari. Ukishachukua maji ya bahari takriban hata lita moja ya maji, utayachanganya na maji mengine ambayo ni ya kisima, kwa sharti hiyo, lakini kwa sharti ya kuchanganya na maji ya kisima. Ukishachanganya na maji ya kisima, uchanganye na marashi. Kuna kijichupa kimoja kidogo, tutakuja kukionyesha pia, tutakuja kukuonyesha mfano, maana itabidi tuende kwa mifano na itabidi tuende kwa kila hatua tuonyeshe kwamba hii ni hivi hivi ni hivi na hivi ni hivi. Maana tutafikia stage kuna vitu vingine itakuwa wewe huviwezi kuvifanya, maana ukikosea tu utakuwa umejiharibia. Kwa hiyo lazima twende kwa hatua baada ya hatua na maelekezo. Kwa hiyo utachukua maji ya bahari, utachanganya na maji ya kisima, na utachukua na hayo marashi. Kuna kijichupa kidogo kinaitwa marashi jabali, utachukua utatia kidogo yale marashi. Lakini vile vile utachukua karatasi nyeupe ambayo utachukua na kitu kinachoitwa zaafarani. Kuna aya tutakuja tutazieleza, utaziona, utaandika na zaafarani, utatia mle katika ile ndoo yako, alafu yale maji utayaoga, na kuna vitu vingine utapaka ambazo hizo dawa tutazitaja ni dawa gani na dawa gani utaichukua utaipaka inshallah. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata afwa inshallah. Kwa hiyo wewe pia uliokumbwa usije ukauacha huu uradi, dumu nao pia. Lakini baada ya kusoma ya Hayyu ya Qayyum katika ile siku ya Jumapili na idadi ya 174, ukishamaliza basi ingia katika kulifanya jambo hili la kuchukua maji hayo na maji hayo ya kisima tuliyoyataja na hayo marashi, na tutaonyesha zile aya. Basi utaingia moja kwa moja katika kujitibisha wewe mwenyewe. Sio lazima wende wapi na wapi na wapi, hayo ya kwenda yapo. Kwa hiyo kwenda kwa wataalamu, kwenda kufanywa tiba, hili jambo lipo na wala halina shaka ndani yake. Ila wende kwenda kufanywa tiba baada ya kuwa tayari mambo yameshakuwa magumu, mambo yameshakuwa mabaya, tena maradhi yamekuzidia. Lakini kwa kipindi hichi ambacho wewe umepata hizi dalili na umejihisi hichi kitu, basi unaweza ukajitibisha kwanza wewe mwenyewe haraka kwanza, mpaka kisha mambo yameshindikana, ndio unaweza ukaenda ukafanya hayo mambo mengine. Kwa hiyo hii Jumapili hii ya Hayyu ya Qayyum kwa idadi ya 174 usiache, ifanye. Lakini baada ya hapo sasa ndio uchukue yale maji yako, maji yale ya bahari, uchukue maji yako ya kisima, uchanganye pale, uchukue na yale marashi yako yale utie, na hizi aya ambazo tutaziandika kwa zaafarani nazo utatumia, utatia mule. Alafu tutakupa style pia ya kuoga, jinsi gani utatumia, na ile aya ambayo utaziandika kwa zaafarani nazo pia tutakwambia unywe, lakini vipi utakunywa, utazitumia nazo pia tutakuja kuzieleza. Kwa hiyo taban watukufu wa Islam na ndugu zetu wengine ambazo pia tumesema katika wale ndugu zetu watatupigia simu ambazo namba wataziona hapo, tutawapa maelekezo nini wafanye inshallah. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajakumbwa watashikamana na adhkari hizo ambazo tumezitaja, na tumetaja siku ya Jumapili na Jumatatu. Kipindi kijacho inshallah tutakuja endelea na siku nyingine. Na kwa hawa ndugu zetu ambao wamekumbwa kidogo, wao watazitumia adhkari hizi, lakini pia vile vile watajiongezea na kitu hichi tulichokitaja. Na kwa wale ndugu zetu wengine ambao ndio tayari maradhi ndio yameshawagubika, wameshatawaliwa sana, hao kuna miti ambao tutakiwa tuje nayo. Hii miti tuje tuwaonyeshe, maana tukaitaja kwa majina hivi. Tumeona ilikuwa tuhitaji kwa majina, lakini kwa majina tutawachanganya. Kwa nini tutawachanganya? Maana kuna baadhi ya sehemu nyingine hiyo miti haipatikani, au inawezekana yapatikana lakini hamuifahamu kwa jina ambalo nitalisema mimi. Inaweza kuwa walijua kwa jina jingine. Kwa hiyo tutakuja na ile miti, wewe ule mti tutakuonyesha, wauona mti. Kwa hiyo huko kwenu kama utakuwa wauhitaje mwenyewe, haya na wauona na mti huu
Na waona na mti huu, maana yake hii miti ipo takribani 12, na yote 12 tutakuja nayo, tutaiweka, tutaionyesha kila mtu aione, na tutakupa njia gani ya kuchukua hii miti na vipi utaitumia na vipi utafanya, inatumia vipi na vipi. Maana yake kuna kuchemsha, kuna kujifukiza, kuna kufanya kila kitu, na kila jambo tutakuja liweka wazi, mambo yote yawe mazuri kwa uwezo wa Mungu. Taban, kwa hiyo tumekusha kuona kwamba wale ambao hawakukumbwa watafanya hizi adhkari, na wale ambao wamekumbwa kidogo watafanya hivyo tulivyoelekeza, na wale ambao ndio tayari wameshagubikwa zaidi kama nilivyoeleza kwamba tutakuja kuonyesha ile miti. Na miti iko sampuli mbili, kuna ya dara na pwani. Wale wa pwani tutaonyesha miti yao, na wale waliokuwa ukanda ambao si wa pwani wa dara nao pia tutaonyesha miti yao kwamba nini nao pia wafanye. Ala kuli hali mambo yote yende vizuri, na hivyo tutakuja kuendelea katika kipindi kijacho inshallah. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu ya Bunu TV, kucomment na kulike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.